na museme Kenya sasa tu tupate bangi, ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Goma. Hata mimi nina haki ya kuogea. Nimesema katika jina la Yesu, hamutalete laana Kenya ya kuua watoto na bangi. Hapana. Mimi sitafanya maandamano kwa barabara. Hata kilomita 10 kuombea hiyo jabu, niko na uwezo wa kusema nita control kwa anga. Nita control. Nitakupiga na kitu hujawahi kuona. Sababu you don't care. You don't care, but tutakuonesha you'll care.